Bwana Mungi, kwenye umetoa mfano wa matokeo. Ndio. Ni kweli, kwa mfano Rais Trump wa Marekani, yeye watu hawajui matokeo yake, na aliamua kwamba hakuna mtu atajua shule aliyosoma wala matokeo kama alisoma na mambo mengine kama hayo. Mbona tunaona matokeo ya wanafunzi yanawekwa hadharani? Kwa mfano hata mamlaka inayosimamia masuala ya elimu inatoa matokeo, wakati mwingine imekuwa ikitaja shule ama wanafunzi kadhaa wamepata hiki na kile. Hizi mbona zinatolewa? Ni kweli kabisa, na bahati nzuri baraza la mitihani ambao ni majirani zetu hapa, hawa tuliwaengage mapema kuwaelezea uwepo wa sheria, lakini vile vile jinsi ambavyo wanaweza kufanya kazi yao bila kuathiri kuingilia taarifa binafsi. Tofauti na ulivyokuwa ukiona zamani, walikuwa wanaweka jina la mtu, mwaka aliozaliwa, shule aliyofanya mtihani, mpaka matokeo yake yote, na kama amepata division 0 au nini. Sasa hivi imebadilika, na kwa mfano kuanzia mwaka jana walianza kutekeleza sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi kwamba wataonyesha shule, lakini majina ya wale wanafunzi waliofanya mtihani hayawekwi. Wanaweka namba zao za mtihani, na saa nyingine inaweza isiwe namba za mtihani, ukabuni tu fulani namba yake itakuwa hii, fulani namba yake itakuwa hii. Na ukiangalia hata matokeo yaliyotajwa juzi, hutaona tena majina ya watu. Hata wazazi walikuwa wanaposti sana kuonyesha watoto wao wana akili, wamepata division. Sasa hivi hata wakiposti hatuwezi kujua kweli ni watoto wao au vipi. Na ukiangalia hata matokeo ya juzi ya kidato cha pili, hakuna mzazi ameposti, kwa sababu hata mwenyewe hana uhakika, akiweka hiyo watu watajua yeye kwamba ni mtoto wake yule. Kwa hiyo ni moja ya utekelezaji wa sheria, lakini vile vile yako mambo mengi, mfano kwenye elimu kwa sababu sasa hivi pia tunachokifanya kama Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi ni kusimamia matumizi ya taarifa binafsi. Zamani ulikuwa ukitaka kwenda kujaza fomu, unataka kwenda chuo kikuu, lazima uende na vyeti vyako halisi vile original, ukatoe na photocopy. Sasa hivi huna haja ya kufanya hivyo, kwa sababu mifumo inasomana. Wewe ukisema sifa zako, umesoma shule fulani, wale ambao umeomba kwenda wataingia kwenye mfumo, wataona mpaka cheti chako, wataona matokeo yako. Hata ukifoji, zamani tulikuwa tunapiga photocopy afu unaenda kutype juu ile unaweka division 1. Sasa hivi huwezi kufanya hivyo. So taarifa binafsi zote ziko kwenye mifumo, na ndio maana tunapiga kelele kwamba zilindwe ili zisitumike vibaya. Hii inaenda mpaka kwenye ajira. Sasa hivi kama umeitwa kwenye interview siku za hivi karibuni, hawahitaji uende na vyeti vyako. Kwa wale ambao tayari mifumo yao inasomana na mifumo yote mingine, wewe unachotakiwa ni kutoa namba yako ya NIDA tu au jina lako. Ukishatoa namba yako, wao zile taarifa watakusanya, wataziita kutoka kwenye mfumo, kama umesema nimesoma shule fulani mwaka fulani. Kwa hiyo baraza la mitihani wana mfumo wao ambao unatoa access, lakini lazima kuwe na makubaliano kati ya ile taasisi na baraza la mitihani. Kwa hiyo wakiingia kule wanafanya verification. Ndio maana tulifanya ile, kama unakumbuka, verification ya vyeti, kama kweli ulifanya na nini. Ile yote imewezesha sasa hivi hizo taarifa ziko katika mfumo wa kidijitali. Kwa hiyo huna haja ya kuanza maana zile CV ndio hizo tulikuwa tunafungiwa karanga na maandazi. Unakuta jina la mtu unamjua. Mimi nilishawahi kununua karanga mahali, nikakuta jina la mtu namjua na ni kiongozi, na nikaona mpaka matokeo yake. Sawa sawa.